tell you, sir, you can retake your seat. Just want to tell you, sir, thank you very much. Thank you very much. Hi, so thank you. To pull any person from my life. BBL. Goja. Wewe hata kama singekuwa nayo ningekupea. Na bado wanaume wanakusumbua. Vichwa vyako usumbui? Oni wewe. Eh. Oh, sio huyo. Hayupo. Anafanya nini mahali yako? Akisimama kidogo, tusimama kidogo. Usalamie wa Kenya. Wewe hata tunakupea kura na uombi. Yeah. Wow. Hata wewe shika yako kwa nini? Hii pesa tumeletewa. Ona wewe doko. No, wa baba, nataka wa baba. Jua wa baba wanapenda. Wewe. Simama kidogo. Huyu baka ameshika demu. Huyu anahitaji kabisa. Huyu atasikupei moja. Nipige picha zikue mingi. Huyo. Excited, I thank God that we could do the first show of Churchill Experience right here in your beautiful city. All right, yeah. Una Express, I'm not raise up on your feet right about now. Let's go, Iron Fan. Let's go. Let's put some energy to it. Let's go. Let me see what's flash. Raise up on your feet. Let's go. I'm gonna be a lion, like a lion in Zion. What the soul I'm gonna be a lion, like a lion in Zion. I'm gonna be a lion. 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 I'm gonna be a lion
say I've got no love. See, you wanna be the star, wanna be the star. Team talk for what? But I gotta be higher, like a lion. Let's go. He's already here. Yeah. This is God, all right? So I want to welcome everyone else before we invite our deputy governor to invite us on stage immediately. And maybe let's start with that, all right? So before we start anything, allow me to invite our deputy governor of this great county, Dr. Eric Curry, to come and welcome us officially. Can we stand? Santi, thank you. Wananchi wa Nakuru, amjambo. Thank you very much, God bless you. Madam Charity Gadambi. Haya Nakuru muko. Nataka nisikie besi ya wazee muko. Marema muko. Thank you very much. Churchill, you are now back in Nakuru. It is now a city. Mujisikie nyumbani, tunataka amani Kenya, tunataka umoja, tunataka upendo, tunataka mujisikie nyumbani, na inchi ni moja. Asante. Thank you, sir. Huyo ni mheshimiwa wetu kutoka Mjoro, anaitwa Madam Charity Gadambi. Deputy Speaker wetu wa Assembly yetu ya Nakuru, Bwana Tanui. Wananchi wa Nakuru amjambo. Amjambo tena. Tunasema karibu Nakuru wageni Churchill. Welcome to Nakuru City. Wananchi wetu wa Nakuru, najua Nakuru ni inji ya watu wote. Tunaishi kabila wengi sana. So welcome to Nakuru, and we know all of us in Nakuru, this is our best home. Hapa ni nyumbani. OTV 47, are you ready, Nakuru? I can't hear, are you ready? VIP! Regular! VIP! Regular! VIP! Regular! Now everybody, let's go, let's go, VIP! This is my father, my spiritual father, my industry father, who they are in his heart. Sijui nilitoka wapi juu ya ni mweusi, mimi ni mweupe.
Unajua shida yako ile brand unashinda unafanya. Brand mpaka macha mimi. Usifanye relax ndio zaidi ndio. Anachoma zaidi ndio. I will love you so I'm much. I'm still your son regardless. Thank you so much. Unajua karibu sana. Unajua kitu moja sasa hizi tuko election year. Yeah. Unataka kwa magari. Raila kuna sehemu moja kuna. Ndio. Hebu ita Raila. Unataka kwa magari. Shaba anacheza genge tu. Cheza genge tu. Ita Raila moja moja. Ita Raila. Professor Raila Amolo Odinga, kiongozi wa ODM. Adizi. You don't get it. It just ready. What are you? Just a blues. Hata gavana wangu bado alishikwa, hata president wangu Uhuru, hata deputy president ashaenda hei. Kuna mtu mmoja hajashikwa anaitwa Raila. Ako na siri moja, anajua wanasiasa kitu nafanya wanashikwa ni kitu wanasema. So Raila kuna siri moja, anahakikisha akiongea husikii anasema nini. Haya. Haya. Kwanza kitukana mtu. Aya, hii hata kusema Ruto ni mtu aya. Hawa na unagani? Alafu imagine, wewe mbune kio shamra. Unajua, tulizoea Moi. Churchill, Raila akiwa president. Yeah. 2023, yes. Madaraka Day, ni Raila atakuwa na kuagua gwadide. Yes. Siku za Moi. Ebu chete ya shamra. Moi, unakumbuka Moi, shikilia. Moi, alikuwa nasema, aya, mtuku furahi, sarenda kukagua, waridi. Moi, alikuwa natembea vituende. Wanao, pita. Very nice, yeah? Very nice, yeah? Kibaki alikuwa, ebu chete. Uhuru Kenyatta ni miyanga. He was the youngest president. Alikuwa anakagua hivi. Hebu weka. Uhuru ako na mbio. Uhuru ako na mbio. Sikilia. Haya, kukagua gwaride sasa ni President Raila Amolo Odinga. Lakini chikilia, lakini wananiko na swali moja. Kuna watu wa hasla hapa. Mimi nasema hivi, lakini mana mimi siogopi. Nitomboe, nistomboe. Niseme, nisiseme. Lakini wana, tuwache porojo, tuwache mimi. Alafu Ruto akiongea, anaongea ni parable. Sikuwa nasema nini, si nini mnajua yule jamaa, alisema sisi, sio nini na nini ndio wao. Namna hiyo. Kwa hiyo wana wasituonyeshe sisi maneno tunaelewa. Hawa namna gani? Kwani tunaogopa? Kwani wewe unaogopa? Ambieni ule jamaa wakitenda wili. Sisi tumesimama gangari. Hawa namna gani? Alafu unajua? Nikamalizia. Unajua na wale kuona Ruto akiwa president ama Raila. Unajua kila president anakuanga na picha. Ushaona official presidential picture, ya? Kama ya Uhuru inakuanga, ya Obama ilikuwa, ya Moi, unakumbuka Moi alikuwa anakaa hivi. Ha? Raila akawachapa na.
Sasa, President Ruto, lazima tukuchunge sana. Juu ni mkalenjin, President Ruto, kumbuka ni mkalenjin. Ati, wewe lazima. Hapa na muna gani wana? Mimi nimepita hapa kusema asante kwa church, wapa makofi ya church tafadhali. Sitachoka kusema church alinipata days at was it. Akaniokota huko, nilikuwa nakaa kama chokora, akanileta Nairobi, akanipatia kazi, nataka kusema asante, Mungu ambariki, wapa makofi yake tafadhali. Thank you. Wapa makofi ya Eric Omondi. Na tuna safari yenyeisha. Pastor Wajaluo akipreach, utajua ni Mjaluo. Where translate? Hallelujah. Hallelujah. Somebody tell your neighbor name. Mtu ambie mwenzako, jirani yangu. Somebody slap your neighbor. Mtu apige jirani kofi. Put your hand in your neighbor's pocket. Ingia ndani ya mfuko wa jirani. Remove whatever is in there, bring it here. Kuna work hapa. Unajua, kuna kitu moja nimeona hapa na huru. Unajua kwa church. Kuna wale watu. Na hapa kuna church mob sana. Zaburu. Kuna tabia na kwamba kwa church. Sasa pastor na preach. Kuna watu pastor ame preach. Holy Spirit imeshuka. Mtu akokaribu kuokoka. Kuna fire. Yaani church imeamka. Hiyo ndio time unaona mtu analeta pastor announcement. So ni preach. Hebu tifanye na preach. Fire. Oh, and the Bible say come. Say come. So Peter to come, say come, C-O-M-E, say come. Now hapo ni mwetero akaja, sema Joe, love he. Poleni sana, pastor ataendelea, yangu ni matangazo kidogo tu, women ministry tupatane pale. Alafu, Chachin, uko kwa altar, tunakuona, hii nakuona nini. Alafu, Chachin, uwe MC, mali mimi, juzi kandangu walipata kwa wala mzungu, uwe MC, mali mimi, uwe MC kwa wedding. Wedding za Nakuru na Kericho, wajua Nairobi kama wendo MC, wewe ndiyo? MC. Na unajua wendo? MC. Enda hapa Lanet. Yeah. Enda Molo. Yes. Unadhani wewe MC? Ataona tena hata pia stone. Endelea. Yeah, good. I hope you got that from her. So, we'll allow the bridegrooms. Musitumie hizo choo. Hizo choo ni za wageni. Watu wa nyumbani tuko kwa kichaka. What do you say, Eric? Bigwe! What do you say to Eric? What do you say? My friends will be right back after the break. Don't worry. This is TV47. What you call me, very romantic. And if you know the song, you can sing along. For the first time, this song, Ya Corona, united all of us. I don't know what it says, but this song. You know it? No, you can sing it along. You will see it. You know the song? I'm gonna go get some more.
So those are the songs, and of course, our brothers from Nyanza had the last say in all this. After this, for the after party. But right now, before I invite my first guest, comedian on stage, who I know you love absolutely so much, there are so many comedians behind me, and we have some surprises for you. One of you will be traveling to Mombasa for free. I said, "Kuna mtu ataenda Mombasa," just like that. I'll see you. And we'll be sure before we go, we'll make a difference here in Nakuru. Now, one thing you need to be thankful for is because during COVID we lost so many lives. I know we lost our brothers, our sisters, and people we loved. But just thank God that you are here. We're even back here on Church's show to celebrate the Kenyan spirit in us. I'll see you. I want us to rise up on our feet. Do you have your phone? Let's have the torch. Hey, this program is anchored on faith. That's what has kept us over the years, and we don't take it for granted. Let's light up our phones. Want to thank God for an amazing time he's given us over the 2 years. Guys went broke, people divorced, people lost their jobs, but look at us now. It's taken God. I'll see you. Moyo wangu. Know the song? Amen. You know the song? All right. Beautiful. Lovely. You sing it to yourself, talk to yourself, and that was an amazing time. Has given him his mighty hardship. I'll see you. Can you be a heaven father? You see me.
Congratulations from town to? Yes. How about when I say my Nakuru, Akuna, a year to city to Akuna airport? We know I'm going to land in water. See, Flamingo in Dagger. Yes, it's a little bit. I'm going to get one. Thank you.
Thank you.